Okay guys, karibuni tena leo, siku nyingine tuweze kuona uchambuzi uliopo leo na game ambazo tutaenda kuzichambua ili upate games na tips makini za kuadi kwenye mkeka wako. Karibu sana. Okay, kwa kuangalia na kwa kuanza, hii hapa ni game ya Italia ambayo itachezwa majira ya saa 5 usiku, na kwa uchambuzi mzuri ama kwa marketing nzuri ni Nomo, na wa nyumbani anaenda kushinda hii game. Kwa hiyo AC Milan anaenda kuondoka na ushindi dhidi ya Spor. Tutegemee kuona hivyo. Okay, tuendelee. Na hii hapa ni game ya USA na itachezwa majira ya saa 9 usiku, na market nzuri ni Boston to score, kwani kwenye trend zao pindi wanapokutana Boston to score ni nzuri, na pia kwa wale wanaocheza over market inaweza kuwa ni nzuri pia, 2.5 over, ila ndio tuchukue GG au Boston to score. Okay, kwa uchambuzi mwingine tena ni kuletea game ya Saudi Arabia ambayo away anaenda kushinda tena ushindi mkubwa, na hata mshindi wa Cape kwa wale wanaocheza Cape, Al Hilal anaenda kutoka na ushindi mkubwa, akaunti 3 ni za kwake. Kutegemea hivyo unaweza kuadi kwenye mkeka wako. Let's hope. Na hii hapa ni ya kule Denmark ambayo itapigwa majira ya saa 1:30, na wakati nzuri ya kucheza ni Boston to score, ambayo pia inaonyesha iko kwenye wastani mzuri wa kushinda. Kwa hiyo pia unaweza kaweka kwenye mkeka wako ukaongeza point. Hii hapa ni ya Austria na inaenda kupigwa majira ya saa 3 usiku, na market ndio waletea ni Nomo, ambayo tunampa home win na pointi zake ndo kama hizo hapo. Kwa hiyo home anaenda kushinda na yuko katika fomu nzuri ukilinganisha na away, kwa hiyo chance ya home kushinda ni kubwa. Okay, kwa leo tuishi hapa. Itakuwa game onyesho kuchambuzi kwa siku leo, na marketing iliyoleta ni ya under, na nimechukua under 2.5 ambao game kidogo inaonekana ni risky, kwa hiyo pointi hiyo ni mwenyewe kama utamani kuchukua riski, ila game inaenda kuwa na under 2.5. Unaweza kuadi pia, usahau kusubscribe na kuadi, hit on notification. Kimamba on the beats. Najua mami ziko sawa.